ni kiungo kimoja muhimu sana katika maisha yetu wanadamu. Tunajua kwamba ni sehemu muhimu ambayo wanadamu wanaweza kufinyanga maneno na vinginevyo. Lakini baadhi ya kati unaweza kukuta unapatwa na tatizo la kupasuka pasuko kwa ulimi. Je, tatizo hili husababishwa na nini hasa mpaka ndimi zetu zinafika pala na kwa zinapasuka pasuka? Daktari Mwidini, tafadhali tusaidie jambo hili. Tatizo la kupasuka pasuka kwa ulimi linaweza likawa lina namna mbili. Ulimi kama kiungo laini mdomoni unaweza kupata vidonda. Kwa hivyo mtu anaweza akawa na vidonda vya ulimi na akawa katika mazingira magumu kidogo, akawa na maumivu na kutokujisikia vizuri. Hili ni jambo linalotokea sana. Na sababu za vidonda vya ulimi ama vidonda vya mdomo zinaweza zikawa baadhi ya wakati zinajulikana, baadhi ya wakati ni tabu kuweza kugundua sababu yake ni nini. Lakini vidonda vya mdomo, vidonda kwenye ulimi vinatokea sana mtu akiwa katika msongo wa mawazo, na baadhi ya wakati vinaweza vikatokea bila ya kuwepo kwa sababu mahsusi. Msongo wa mawazo hasa katika vipindi ambavyo kwa mfano wanafunzi wako kwenye mitihani au wanakaribia mitihani, baadhi ya wakati hupata vidonda vya ulimi. Au mtu anapokuwa katika kipindi ameumwa sana, amepata homa kali, akiwa anapona anamalizia pia kuwa na vidonda vya mdomo au vidonda vya ulimi. Lakini ulimi pia unaweza ukapata kama aina fulani hivi ya kuchanika inayoweza kutokana na majeraha. Lakini pia kuna baadhi ya wakati, kuna baadhi ya watu huzaliwa na kasoro katika ndimi zao. Anaweza mtu akawa na ulimi ambao ukiuangalia kwa sehemu ya juu unaona kama kuna picha ya kisiwa hivi, ama umefanya kama kuchanika chanika. Aina kama hizi za ulimi zinakuwa ni kama vile ni za urithi, umezaliwa nayo. Ulimi kama huu ambao unafanya kama kisiwa tunaita geographical tongue, na ulimi uliofanyika kama kuchanika chanika wakati mwingine tunaoita scrotal tongue. Aina hizi za ulimi zinakuwa hatuziiti kama ugonjwa, na mara nyingi mtu anakuwa anapokula vitu vikali anapata hisia ya kuungua kutokana na shida ya ulimi wa aina kama hii. Kwa hivyo hatuiti ugonjwa hasa, lakini tunaita ni hali ambayo umezaliwa nayo iliyo tofauti kidogo na ulimi wa kawaida. Kwa hivyo ni muhimu katika hali kama hii kuepuka kula vitu ambavyo vitakufanya upate hisia ya kama michubuko ama upate hisia ya kuumia kwa sababu ya hiyo kuchanika chanika kwa ulimi. Ama lile la mwanzo linasababishwa na vidonda ama majeraha, hili ni vizuri ukamwona daktari akatathmini na akaweza kukuandikia dawa kwa ajili ya kuharakisha kupona kwako. Mara nyingi vidonda vya mdomo vinaondoka wenyewe bila kuhitaji dawa. Lakini dawa zinapunguza zile dalili za vidonda na kupunguza usumbufu ambao mtu anaupata katika hali ya kawaida kutokana na vidonda hivi.